Mambo vipi mtazamaji wa Mwendokasi TV? Shukrani sana kwa kuendelea kusubscribe YouTube channel yetu Mwendokasi TV, na shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia. Hapo utakuwa umeanza mwaka uko vizuri kabisa, na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukutana tena kwa mara nyingine ndani ya mwaka 2019 kwa hapa kupitia Mwendokasi TV. Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi, kwa sababu umechagua tena kuanza safari ya mwaka mpya ukiwa na Mwendokasi TV. Wewe ni mtu wa muhimu sana kwetu. Karibu kwa mara nyingine tena nimekusogezea story ambayo inawahusu wasanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka hapa nchini Tanzania, kutoka Wasafi Classic Baby. Tulikuwa tunazungumzia WCB. Hao ni wasanii watatu ambao kiukweli tunaweza tukawapongeza kwa kazi nzuri ambayo wanafanya kupitia kazi yao ya sanaa na kuweza kuipeperusha bendera yetu ya Tanzania. Kunakuwa namzungumzia Diamond Platnumz, Harmonize pamoja na Rayvanny. Wanasema kwamba unapoanza mwaka mpya unakuwa una malengo mapya, una kila kitu kipya, na hata kuna watu wengine wamekuwa kitania wanasema hata zile pesa za zamani ulizokuwa nazo za mwaka jana inabidi ule zote bata afu uanze mwaka ukiwa na pesa mpya, unajua Sasa kwa namna tofauti kupitia wasanii hawa kutoka Wasafi, wao wameanza na muonekano mpya, muonekano ambao umeleta tafrani sana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Hapa nakuwa nazungumzia hairstyle ambao wamekuja nayo. Kwa Diamond Platnumz imekuwa sio mara moja wala mara mbili, hata pia kwa Harmonize, lakini hii ambayo amekuja nayo sasa hivi imetisha. Nakumbuka miezi kadhaa iliyopita mwaka 2018 tukasema mwaka uliopita Diamond alikuja na style mpya ya nywele ambayo ilifanya watu wakaanza kusema Diamond sasa ameanza kuharibika, amekuwa anaanza kuwa na tabia ambazo kama za upande wa pili, vitu ambavyo sio vizuri. Alianza kusuka, na unajua kwa mtoto wa kiume kusuka na imani yake ya dini ya Kiislamu inakuwa imruhusu, lakini anapoamua kufanya hivyo watu wanakujaga kama vile wanaanza kujaji. Ingawa tunaambianaga kwamba tusio watu wa kujaji sana, tusijigeuze kuwa Mungu watu, lakini ndo maisha yalivyo. Mtu anapofanya kitu lazima, kama anaenda wrong, lazima muangalie na mumkosoe, mumweke sawa ili aweze kwenda katika njia iliyonyooka. Sasa tuliona Diamond Platnumz alianza kusuka. Zamani Diamond alikuwa ana kiduku kile cha rasta tu kawaida na kiduku cha nywele zake. Sasa siku zilivyoenda akatengeneza kile kiduku fulani vya kama vile anasuka virasta afu vinamwagika kwa chini. Kadri siku ambavyo zilikuwa zinaenda akaamua tena kubadilisha muonekano, akaja na muonekano sasa ule wa kusuka. Akanyoa huku nyuma, alafu hapa mbele zikaa kama vile anasuka kama kiduku cha pembe tatu hivi. Hapa mbele akawa anasuka kama kiduku cha pembe tatu hivi, na kuna baadhi ya picha ambazo zinasambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii kimuonyesha mama yake mzazi Bi Sandra Michael ndiye alikuwa akimsuka, umeona Watu wengi wakaenda mbali zaidi wakasema kwamba ameamua kumsupport baby mama wake. Kama unakumbuka kipindi Diamond ameanza kusuka, ndio kipindi kile Hamisa Hassan Mobeto ambaye ni baby mama wake alikuwa ameingia ule ubalozi wa kuuza zile nywele za Prima Afro. Kuna rasta fulani ambazo zinaitwa Afro Prima, ndio alikuwa anaziuza. Sasa kama vile balozi anakuwa anawasupport, anatangaza biashara yao ile ya rasta. Sasa tukasema Diamond ameamua jambo la busara sana, ameamua kumsupport baby mama wake kwa kuanza kusuka hizo rasta, na ilionekana mama yake ndiye alikuwa anamsuka. Sasa ule muonekano wa Diamond watu wengi sana walitafsiri tofauti. Tukaanza kusema Diamond umeanza kuwa na tabia chafu, umeanza kuwa na tabia ambazo hazipendezi katika jamii, wewe unaamua kufanya hivi vitu ambavyo vikasio vizuri. Sasa siku zikapita, hatimaye watu wakamzoea Diamond na ule muonekano na maisha mengine yakaendelea. Lakini kitu ambacho kimeleta tofauti ni baada ya Harmonize na Rayvanny na wao pia kuibuka na staili nyingine ya nywele. Harmonize amekuwa mara nyingi akiweka bridge na anakuwa ananyoa viduko, anaweka bridge na amekuwa na muonekano wa kimwanaume na anapendeza tu. Lakini kuna muonekano sasa ambao ameuleta mwingine umefanya watu wengi sasa wamesema hapa mnapoelekea sasa hatimaye mmeanza kutuchefua wa Tanzania. Ingawa ni wao wenyewe wameamua kuweka, lakini watu wanatafsiri tofauti. Harmonize amekuja na style fulani hivi ya nywele, yani amezisuka kama ambavyo Diamond alikuwa amesuka mwanzoni, kile kipembe tatu fulani hivi katikati hapa anasuka kama vile nywele 3-4. Alafu sasa rangi ya nywele ambayo yuko nayo ndio imeleta mtafaruku. Ana rangi ile ya bridge, ameka bridge by the way. Sasa ni rangi fulani kama inakuwa yani ni kama vile gold si gold, njano si njano, nyeupe si nyeupe, ni rangi fulani ipo katikati. Afu sasa na jinsi ambavyo amesuka watu wakasema Harmonize umefikia huko, wewe unaendelea kujichafua. Alafu watu wanakuwa wanahusisha na imani zao za dini, jinsi ambavyo zinawapeleka. Ingawa hatutaki kufika huko sana, kwa sababu dini sio kwamba inamtuma mtu, na unapokuwa katika imani ya dini fulani sio kwamba eti ndio hutofanya mambo mengine, na tunajua tu hii ni dunia, si ndio? Lakini bora Harmonize ambaye tulikuwa tushazoea kuna muda anaweka bridge, anaweka nini, mtu ambaye amekuja kama vile kufanya watu wakamtazama kwa namna tofauti pia tena
tena ni Rayvanny. Sasa kwa upande wa Rayvanny, yeye ni kama vile amesokota vinywele fulani hivi, yani ni ile dread fupi, alafu rangi pia ndio imekuja kufanya watu wakasema white na tena, na yeye amefikia tena huku, akati yeye alikuwa ni mtu ambaye ukimtazama unasema Rayvanny. Na miongoni mwa wasanii kutoka Wasafi ambao walikuwa ukiwaangalia hata katika mienendo yao ya kitabia, Rayvanny alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanatolewa mfano mzuri. Mbali tuna kukua na tabia hizo, ni mtu ambaye ametulia kitabia, ingawa mambo yake mengi hayaweki public, lakini hata zewe ambavyo anaishi, ana mke na mtoto unajua alafu mazingira alionayo, maisha ambayo anayaonyesha katika mitandao mbalimbali ya kijamii, kwa ni mtu fulani watu ambao walikuwa wanamchukulia tofauti. Lakini sasa huu muonekano pia umekuja kumjaji tofauti na vile ambavyo watu walikuwa kimjaji. Ameweka vile dread vifupi, lakini kilicholeta sasa mtafaruku kwake pia ni ile rangi ya nywele. Sasa watu wanaanza kusema ina maana hawa vijana wanazidi kuendelea kuwachafua wa Tanzania au wanazidi kufanya vitu ambavyo sio sahihi. Kwa upande wa kusuka, mimi sidhani kama ni jambo baya kwa kusuka, lakini huu muonekano wa mwaka mpya kama utadumu nao kwa mwaka mzima, itabidi tu watu kuwazoea. Lakini yani unajua wanaposema kabla hujafanya jambo wanasema kwamba fikiri kabla ya kutenda. Sasa mimi na wasiwasi, na maana mwanzoni walifikiria kabla ya kufanya hichi kitu au ilikuwaje? Ina Harmonize amesuka yebo. Kwa wale wanawake ambao mnasuka, kiukweli nini yebo kabisa. Sema yebo afuku chini ana kipala chake, lakini hii rangi aliyoweka yani ni kama nywele fulani hivi za albinism, yani nywele fulani ambazo sawa, yani ni nywele ambazo unajua hata ukitaka kuzitathmini unakosa jibu. Yani ni muonekano ambao watu wengi sana wameuponda, na kule Instagram umezua mtafaruku. Watu wengi sana wamekuwa wakitoa comment tofauti na kusema kama mmefikia huku wanaume watu wazima sasa tunaona kama vile sasa kuna mtu mmoja amesema kwamba shetani kajua kutuvuruga binadamu. Hatujui nini tunafanya wallahi. Usikute hata yeye shetani anasema Wasafi mmeshinda. Huyu mwingine akasema kwamba huyu mwingine kama tambi za jiko la mchina. Akia Mungu Rayvanny umejua kutuweza. Nywele gani hizo umeweka? Huyu mwingine akasema aliyemwekea bridge Vanny. Hapana. Haendi mbinguni kabisa. Bridge gani hiyo? Huyu mwingine anasema ila anti Harmonize Kilimanjaro haziko poa kabisa. Dada Rayvanny huo ushuzi ulioweka kwa kichwa hayugusi kabisa hata geti la mbinguni. Kiukweli bora hata Mondi amebakia kubaki na nyeusi zake. Lakini kama mnaiga ndugu zangu mnapotea. Mwingine anasema yani mmeweka kama vile sijui manini, hamjapendeza hata kidogo. Mwingine anasema ngoja tusubiri Mbosso naye pia atasuka nini, na Imani hata Lava pia naye atakuja na yake. Kuna mwingine anasema poleni sana Wasafi, kuna muda fulani mnakuwa mnafanya vitu mkizani mko sahihi, lakini mnazidi tu kuchefua watu. Kiukweli hamjapendeza hata kidogo. Mwingine akasema nasubiri style ya Queen Darleen nione naye pia atakuja na style gani, sababu naona waliobakia ni Lava, Mbosso na Queen Darleen, na nyewe tunatarajia kuona hairstyle yenu itakavyokuwa. Mmekuwa kama choko. Comment ni nyingi sana kwa watu ambao wamekuwa comment tofauti kuhusiana na huu muonekano, lakini kwa wewe utatuambia kwa upande wako unadhani huu mwaka mpya jinsi ambavyo wameanza na hii hairstyle yao mpya, unadhani imewapendeza au wamechukiza? Ni kupitia wewe mtazamaji wa Mwendokasi TV, utadropisha comment yako hapo chini, alafu sisi tutapita nayo kuona namna gani wewe kwa upande wako umeona wamekaa hivyo, wamependeza au wamechukiza. Mimi sijui kwa upande wangu, lakini bwana mwaka mpya na mambo mapya. Na tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2019 Diamond alikuwa anaendelea kufanya show mbalimbali kule nchini Kenya, na siku ya tarehe 1 alikuwa pale Nairobi. Alifanya show kubwa sana, big up kwake. Imekuwa ni show nzuri na watu wengi sana wamempongeza, na sisi kupitia Mwendokasi TV tunampongeza kwa kile ambacho amekifanya. Mbali na Diamond Platnumz, pia Alikiba alikuwa Kenya, ameenda kufanya show kubwa pia Nairobi. Sasa kitu ambacho kimetokea kwa upande wa Diamond Platnumz, kuna baadhi ya video ambazo zinasambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii zikimuonyesha akikatika mauno fulani ambayo kwa mwanaume inakuwa ni kama tofauti kuona mwanamke anakatika vile. Kiukweli yani mashabiki walikuwa kama vile wanamshangilia kana anacheza wimbo. Sasa akainama, jinsi ambavyo aliinama akaanza kukatika kama mwanamke, yani ananyonga unajua ile kunyonga kweli. Unajua kuna wanaume fulani kiwolo wamejaliwa, yani akiamuka katika hata mwanamke unakuwa uone ndani. Ndicho ambacho amekifanya Diamond Platnumz. Sasa imekuwa ni kama vile ameweza kuleta mtazamo tofauti kwa mashabiki kuona yani Diamond anakatika hivyo mwanaume kabisa. Sasa kama Diamond anakatika hivyo Queen Darleen atafanyaje? Diamond mbona anajidhalilisha? Ni maswali mengi sana watu ambao wamejenga katika vichwa vyao, tukasema sasa si mbaya pia tukikuongezea katika hicho ambacho unakiona, kama ambavyo unaiona hiyo video hapo.
yani amekatika kweli kweli. Unajua alikuwa ana perform jukwani, ile midadi kampanda na mashabiki walivyoona Dunongwa wakana wenyewe wanamshika makalio hivi wanacheza naye. I don't know kwa upande wako unadhani kama alikuwa sahihi au alikuwaje, lakini hii weekend nzima kama vile kuna mambo mengi sana yamefanyika. Mbali na Diamond Platnumz kuna video ambayo inamuonyesha Lava Lava pia akiwa yuko jukwani anacheza. Sasa wanamke wa kule Kenya wakiwa wanamshika vitu ambavyo sio vizuri. Na sasa ndugu zetu wa Kenya kama vile wanataka kutupa sura tofauti. Yani kuna video imemuonyesha akiwa anacheza yani afu wanamke kama vile wanamshika hivi sehemu fulani ambazo sio nzuri kushikashikwa hadharani. Kuna sehemu zake za kushikwa maybe labda usiku, mpo ndani au kuna mtu ambaye anastahili kukushika. Sasa ni mashabiki sasa katika jamii. Sasa watu wamecomment tofauti na kusema kwamba kama wataendelea hivi Wasafi inabidi wakae wajitathmini, hivi vitendo ambavyo wanafanya sio vizuri. Lakini mimi nikwambia, unajua midadi inapokupanda unaweza kufanya jambo lolote lile. Uongo kwa wale jamani, unajua yani upo stage afu shabiki amekufurahia nini, show imebamba kinoma, unajikuta wewe kama wewe yani umepitiliza ile. Sasa inabidi kwa ushauri tu wao wanaangalia labda sehemu kama zile wasio unazirekodi au inakuaje. Wewe unaonaje? Hebu tuambie kupitia hapo chini kwenye comment yako, tukuje tuisome. Shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia. Lakini mimi naona sasa kwa Lava Lava kuonekana vile wana mashabiki wanamshika imekuwa sio kwake. Wiki iliyopita pia kuna video ambayo ilisambaa ilikuwa ikimuonyesha Davido akiwa nchi moja ana perform, na miongoni mwa vitu ambavyo vilileta utofauti ni baada ile video Davido kutrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikimuonyeshwa anashikwa kabisa na wanawake. Sasa sijui wanawake sasa hivi wameingia na pepo gani. Sasa Davido alikuwa amevaa pensi, unajua bora hata Lava Lava alikuwa amevaa suruali, walikuwa wanashika tu hapa juu, lakini kwa Davido alikuwa amevaa pensi. Yani wanaingiza mikono kabisa mle kwenye pensi, kitendo ambacho kimeonekana sio kizuri kwa mashabiki ambao wanaendelea kufanya hivyo. Sasa tunaona kama vile hivi vitendo vinazidi kuwa katika jamii. Sijui tatizo ni nini, wanawake mmekumbwa na nini ndugu zangu? Jamani tumekumbwa na nini sie jamani? Mimi nashindwa kuelewa. Lava Lava kashikwa vile, Davido kashikwa vile, Diamond ndiye katushikisha kabisa. Sasa sijui tu nini kinaendelea na wapi tunaenda, kama ndo tumeanza mwaka mpya na style hii. I don't know mwaka utaishaje. Hebu tuambie kwa upande wako na mtazamo wako ile hairstyle walionayo Wasafi ambao ndo wamekuja nayo sasa hivi, unadhani imekaa poa au kwa ushauri wako wabadilishe waweke style nyingine? Lakini pia hichi kitendo cha kucheza afu unaweka mashabiki makalio au kushikana pia kwa ushauri wako. Najua Wasafi wanapitaga huko, wataona una kipi labda cha kuambia kwa hilo. Tumeona tulete tu discuss na wewe pia unaweza kushauri kwa chochote kile, labda una kipi cha kusema. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya Mwendokasi TV. Mimi naitwa Tuma. Karibu sana, tumeuanza mwaka mpya kwa usalama na tuumalize kwa usalama. Nikutakia kila laheri. Tumeuanza mwaka mpya salama, tuweze kuumaliza vizuri. Shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Tuma. Shukrani sana. Asante. Bye bye.